Tantuli Kaparogwe ni baba wa watoto watatu, Tusekile, Rodney na Twitike. Mke wangu anaitwa Dr. Juliet Ntuli Kaparogwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa na familia yenye furaha, upendo, na tunamshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo mwanetu Tusekile na Twitike wanaenda kuianza. Tusekile ni mtoto ambaye ni ana aibu sana, lakini mtoto ambaye ana akili sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi wake tuna furaha sana kuhusiana na kipawa hicho ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Na ni mtoto ambaye anajiamini sana pamoja na aibu zake, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo watoto walio wengi katika umri wake labda asingeweza kufanya. Na Tuse ni mtoto ambaye pia unaweza kumtuma hata nchi yoyote duniani akaweza kufika kwa maelekezo tu. Ni mtoto ambaye ana kipaji cha kuelewa haraka, lakini ana kipaji pia cha kujiamini na kujiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu katika hilo. Na Tuse pamoja na mtoto mwingine ambaye anafuata kwa Tuse anaitwa Rodney, wenyewe ndoto yao siku moja ni kuwa madaktari, na Tuse anapenda kuwa daktari wa watoto kama mama yake, na Rodney anapenda kufanya kazi kama za babake pia. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kuhusiana na masuala mengine ya uhusiano na wenzake, Tuse ni mtu anapenda sana marafiki. Yuko tayari akatumia fedha yake yote au chakula chake chote akampa rafiki yake, ili mradi rafiki yake awe na furaha. Kwa hiyo sisi huwa siku zote tunawaambia ni muhimu kwa wewe kuhakikisha kama unaweza kubalance, lakini yeye anampenda sana watoto wengine, anapenda sana marafiki, na yuko tayari kupambana kwa lolote ili rafiki yake aweze kufanikiwa. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mungu. Lakini swali lingine ni kwamba Tuse ni mtu ambaye anapenda sana kufuata maelekezo ambayo ameshapewa na wazazi wake na wakubwa wake pamoja na marafiki zake. Kwa hiyo hilo nalo tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila la heri Tusekile pamoja na mdogo wake ambaye pia ni binti anaitwa Twitike. Tunaamini kwamba katika ubatizo wa Twitike itakuwa ni safari nzuri kuelekea kwenye familia nzuri ya Kikristo, kwa sababu sisi kuanzia wazazi wetu pamoja na babu zetu na bibi zetu tumekuwa tukilelewa katika familia za Kikristo. Kwa hiyo tunaamini huu ni mwanzo wa safari nzuri kwa Twitike pamoja na Tusekile kuwa ni viongozi wakubwa pamoja na Wakristo ambao wamekomaa katika maeneo mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuombea wanetu ili yale ambao wanatarajia katika kukua kwao waweze kuyatimiza.